Jioni ya leo ni meokoka Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa kazi hiyo ya msalaba ambayo ilikwisha malizika na Bwana akaniokoa na kunihakikishia uzima wa milele. Na nafurahi kwa sababu ya Mungu kunipatia nafasi jioni ya leo, na pia nataka nichukue fursa hii kwa heshima kumshukuru patron wetu kunipatia pia nafasi kwamba naweza kusema na ninyi kama vile Bwana atakavyoninaimisha. Na pia ni heshima kuwa na wachungaji pamoja na wazee wetu wa kanisa na viongozi mbalimbali kuweza kukua kwa pamoja usiku wa leo, tuweze kumwabudu Bwana na kujengwa katika maisha yetu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa ni washukuru nyote vijana ambao mmebrave ile baridi na uchofu labda wa mchana kuweza kufika katika mshabu kama vile patron ametuambia kwa neno la Bwana. Hii ni sehemu muhimu sana tunapomkaribia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo mahali pa salama, hapo ndipo mahali pa uhakika tunapojipitisha katika kumkaribia yeye. Na tukiwa watiifu, tuwe watu ambao tunatafuta kutakaswa na Bwana, tuwe watu ambao kabisa tunajifundisha kuwa wanyenyekevu mbele ya Mungu, ukweli wa mambo ni kwamba tutafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. So mwambie mwenzako haujapoteza kwa kufika hapa jioni ya leo. Na umpatie salamu zangu. Mwambie pokea salamu za Pastor Godi na Mungu akubariki kwa kufika. Na pia na salamu za mke wangu, mkizipokea sitakuwa ni vizuri. God bless you so much. Jioni ya leo ninashukuru Bwana kwa sababu ya neema hii ambayo amenijalia na kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu na pia Mungu. Ningependa tushiriki kwa pamoja kuhusu neno la Bwana, na nina imani ya kwamba Bwana atatubariki. Tayari amekwisha kuanza kwa kutufundisha umuhimu wa kumkaribia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomkaribia Bwana, ukweli wa mambo ni kwamba hatubaki vile. Kuna mambo yanatendeka katika maisha yetu ambayo si ya kawaida, na ni vizuri kama watoto wa Mungu siku zote kusikia ya kwamba tutayashika mambo haya, tutayaweka sana makini katika maisha yetu na itakuwa ni baraka. Praise the name of Jesus. So usiku wa leo ningependa kushiriki neno la Bwana kuhusu spiritual warfare ama vita vya kiroho. I will share about spiritual warfare ama vita vyetu vya kiroho. Na katika utangulizi tu, tuna maswali kadhaa yanaingia katika mawazo. Tunapoongea habari ya vita vya kiroho, kuna mambo ambayo naturally yanaingia kwenye akili ya mtu. Because when you talk about war, mojawapo ya maswali ambayo yanaingia kwa akili na fahamu zetu kama wanadamu ni tunapoongea juu ya vita, vita vinahusu nani na nani? It is a fight against who and who. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongea juu ya vita, pia swali nyingine ambalo naturally litaingia kwenye akili ni kwamba what is at stake in this fight? Ni nini hii ambayo kabisa mwisho wake inapiganiwa? Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea habari ya vita, pia mambo mengine yanayoingia katika akili na mawazo yetu, what are these weapons of our warfare? Je, silaha za hizi vita ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Na kwa hiyo usiku wa leo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na neema ya Mungu ambaye amenijalia leo, ningependa tuangalie swala hili kama vile Bwana atakavyotujalia na tuwe na msingi mzuri ili tunapokuwa
yetu, tusiwe tunapigana vita ambavyo tunasema ni vita vya kupoteza, ama ni vita ambavyo tumelenga kando, ama ni vita ambavyo mwisho wake havina thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na kwa hiyo tutafoka sana katika kitabu cha tutasoma pale Waefeso 6 aya yake ya 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli miunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima misale yote yenye moto ya yule mwovu. Pokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe useme kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya injili. Niulize tuwekewe NIV, alafu twende polepole, kwa sababu tungependa kujiapesi kwa yale maswali ambayo naturally yataingia katika akili zetu tunapoongea habari ya kitu kinaitwa spiritual warfare, ama vita vyetu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mtume Paulo, anapoandika neno hili katika waraka wa Efeso, analenga sana mambo mawili. Na jambo la kwanza ambalo ana bring into attention ya kila mtoto wa Mungu ambaye ameokoka na kumpokea Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yake, anahitaji aelewe ya kwamba mtoto huyo wa Mungu sasa amefanyika kiumbe kipya. And since you received Jesus Christ as your personal savior and he came into your life, your life took a dramatic change. Maisha yako yalichukua mkondo tofauti. Hata kama wewe ulikuwa mtu wa namna gani na ulikuwa na background ya aina gani, the moment you allowed Christ Jesus into your life, your life took a dramatic change. Ilichukua mwelekeo mpya kabisa. Na huo mwelekeo mpya, jambo la pili ambalo ukisema all the chapters ambalo anahakikisha amelisukuma na amelipanua, ni watu kuelewa the implication of this new life. Haya maisha mapya ya wokovu, implication yake ni nini? Baada ya kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inaleta utofauti, na utofauti huo unahusisha maeneo tofauti ya maisha yetu. Eneo la kwanza ni eneo la utambulisho wetu, the place of identity, ya kwamba ulipompokea Kristo Yesu wewe ulifanyika kiumbe kipya. Utambulisho wako ukawa ni tofauti kabisa, hata kama labda uliye
Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya haya mabadiliko, haya mabadiliko yanakuja na kitu tunaita implication katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na hiyo implication ambayo inakuja ndio ambayo mojawapo ya mambo ambayo tunayazungumzia, tunazungumzia habari ya spiritual warfare. Na katika kuzungumzia habari ya spiritual warfare, ni vizuri kuelewa ya kwamba vita vyetu tunaviweka katika context ambayo ni proper. Tunaiweka katika mtazamo ama mtazamo ambao unafaa wakati tunapigana vita vyetu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ambapo mwenzako ni hatari sana kupigana vita ambavyo haujavielewa vizuri. Unasema umwambie tu, umwambie ni hatari sana. Nikiwa kijana 1992, from 88 to 1992, kulipiganwa wa vita inaitwa Gulf War. Katikati ya taifa la Iraq na taifa na mataifa mengine ya Middle East. I think it was Iran. Na vita hivyo vilichukua muda mrefu na nilikuwa na maafa mengi sana ambayo vilileta. Na mojawapo ya mambo ambayo ilifanyika ni kwamba watu walikuwa wanapigana vita ambavyo wengine walikuwa na ufahamu na wengine hawakuwa na ufahamu. Na walipokuwa wanatumia silaha ama zana za vita, tuna wale ambao kwa sababu ya kuwa na ufahamu wa juu walikuwa wametengeneza mojawapo ya vitu ama vitu vilivyokuwa vinaenda vinachukua. Kulikuwa na kitu kinaitwa SCAD. Kwa sababu ilikuwa inapigana, I think ilikuwa inahusisha taifa la Marekani kiasi na Iraq, na unaelewa distance kuna mataifa mengi katikati. So ni vita vilihitaji teknolojia ya juu, na ilionekana wazi ya kwamba taifa la Marekani walikuwa na uwezo wa kiasi kwamba ile taifa la Iraq ilipokuwa linatuma ile tunaita SCAD, ilikuwa ni bomu ya aina fulani ambayo ilikuwa imeundwa kitaalamu na ingeenda na inasetiwa electronically, inajua itaenda kuanguka mji fulani. Lakini walikuwa wanapigana vita na taifa la Marekani ambayo lilikuwa hatua mbili mbele, kwa sababu waliunda kitu ambacho kilikuwa na uwezo wa kwenda kuchukua hiyo SCAD na kuichukua na kuiredirect inarudi kule Iraq, na inalikuwa the same nation ambayo ilikuwa imetuma ile bomu. Bwana Yesu asifiwe. The point kwa nini ninasema hivi ni kwa sababu kuna umuhimu sana wa kuelewa vita wakati tunaongea habari ya kwenda vitani. Mtu wa kitu nakwenda vita kama hataelewa vizuri vita anavyopigana. Na hii kwa sababu tunapoongea juu ya spiritual warfare, ni vizuri kuweka hizi vita katika context yake kulingana na msingi wa Biblia, ili tusaidie tunapopigana vita hivi, tupigane vita hivi katika ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu linasema, ukisoma kuanzia pale, ameanza na neno finally. Ameanza na neno hiyo hatimaye ama finally. Neno hili finally unaongea habari ya jambo ambalo linastahili kuwa a constant position. Nafasi ambayo after you have done everything, that should be your constant position. Iwe ni nafasi yako ambayo unasalia kuwa ndani. Na mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anaweka vita vyetu vya kiroho in its proper context, anasema finally be strong in the Lord and in his mighty power. There is a reason as to why, there is a reference to that. Kuna sababu kwa nini anasema tuwe hodari, si katika akili na ujuzi na ufahamu wetu, lakini katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Those are very defining words. Ni maneno ambayo ukiyadadisi vizuri kwa msingi wa Biblia inakuonyesha wazi ya kwamba jambo la kwanza, tunapigana vita, lakini tunapigana vita hivi ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika uweza wa nguvu zake. So si vita ambavyo tunavyo
hatuipigani kivyetu kwa ujuzi wetu na nguvu zetu, lakini there is an entity through which this battle has been determined. Kuna njia ambayo vita hivi tayari vimekwisha kumalizika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mojawapo ya mambo ambayo ningependa uelewe na ufahamu, tunapoongea juu ya spiritual warfare, tunaongea juu ya vita ambavyo tayari ushindi umekwisha kuwa secured. We fight not to achieve victory, but we fight from a platform of victory. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, hatupigani vita ya kung'ang'ania ushindi. Tunapigana vita ya kusimamia ushindi. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. And that is very important for you and for me. Kukua na hiyo approach katika spiritual warfare. Because the moment unakuwa defeated katika ufahamu wa kujua ya kwamba vita hii ya kiroho unapigana, tayari ushindi umekwisha patikana, wapendwa, na hapo ndipo tunaanza kupoteza vita asubuhi. Bwana asifiwe. And that's why in every given war, one of the strategies you begin with is to intimidate your opponent and show this opponent ya kwamba he's not going to make it. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, ushindi tunao. Hakuna vita mzuri kama vita ya kiroho, kwa sababu ni vita ambayo tayari una fight kitu ambacho unajua outcome. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. So neno la Mungu linasema finally, na nimesema neno hilo finally linakuonyesha your constant position. Ya kwamba ukishafanya mambo yote bado unastahili ukue, umekuwa hodari katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika uwezo wa nguvu zake. Bwana asifiwe. Nitapatiana context yake ndio tuelewe vizuri. Tunapoongea juu ya vita vya kiroho, wewe unafikiria ni hii vita inapiganwa kwa nani na nani? Mtu aliyo mkono, spiritual warfare inapigwa kati ya nani na nani? Sasa tumenyamaza. Okay, for the interest of time, tunapoongea juu ya spiritual warfare, naturally vile tumelelewa and perhaps labda vile tumeconceive mambo, unaelewanga ni katikati ya Mungu na shetani. Si ni kweli? Ndio mwanzo. Sasa unajifanya si mara mingi, hiyo ndio huwa tunaelewa ni vita katikati ya Mungu na shetani. Lakini nikufahamishe leo, hakuna contest ambayo watu Mungu anaweza aenda kusimama apigana na shetani. Hiyo ilikuwa settled. Kwa sababu Biblia inatuonyesha wazi shetani alikuwa mmoja wapo ya malaika kule juu mbinguni, na aka stage kitu kinaitwa rebellion. Na alipo stage rebellion, alishikwa mara moja na akasukumwa wapi? Akasukumwa hapa duniani. So kama angekuwa na power, angedethrone Mungu na yeye ndiye angekuwa mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma vizuri Zaburi nafikiri ya 68, Mungu tayari katika order yake ya uumbaji alikuwa amekwisha kutangaza wazi ya kwamba kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Mamlaka ya hapa duniani ilikuwa inapatiana kwa nani? Kwa wanadamu. Na mzazi wetu wa kwanza Adamu, ambaye alipatiwa authority na dominion ya hapa duniani kwa njia ya ushawishi, akafanya kitu kinaitwa high treason ama usaliti mkuu, na akapatiana authority ya hapa duniani akaihanda ona kwa shetani kwa njia ya kutojua. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akajua, I can still win this war even in that territory ambayo tayari ilikwisha ipatiana kwa binadamu. Na hii ndio ina inform why Yesu ilikuwa aje both kama Mungu na pia
na kufufuka kwa Yesu. Maandiko inasema wazi, Yesu aliwatokea wanafunzi wake. Na alipowatokea, there is a very definitive statement alisema, that all authority and power has been given to me. Yani, nimepewa mamlaka yote, si mbinguni tu, lakini na duniani pia. Na akafuatisha statement ya kwamba, therefore, kwa sababu hiyo, enendeni ninyi kote duniani, mtawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Point ambayo ningependa tupate ni hii: baada ya kufa kwa Yesu kwa masaa matatu, maandiko yanatuonyesha kwenye uso wa nchi ya kwamba kulikuwa na giza. Na Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 7, sura ya 4 na aya ya 7 anatupatia picha tu ya kile kiliendelea, ya kwamba yeye aliyepaa juu sana, ambaye ni Kristo Yesu, bado ndiye yeye yule ambaye alishuka kule kuzimu. Na Biblia inasema atateka nyara, akatoa vipawa na akawapa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. So ushindi wa Mungu ambao tulipatiwa na Kristo Yesu ulikuwa sikiwa na Kristo Yesu alipokufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. So kwa maneno mengine, ninajaribu kukueleza kwamba vita, aina ya vita tunapigana, unastahili uelewe ya kwamba ni aina ya vita ambavyo tayari ushindi tumekwisha upata. Ambie mwenzako ushike hilo sana, because ukiingia kwa vita na an effective attitude and approach, hiyo vita unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nataka uelewe, si vita katikati ya Mungu na katikati ya shetani. This fight is the fight of the reign of God in our lives against the reign of Satan in our lives. Ambie mwenzako, hii ni vita kati ya utawala wa Mungu kwa maisha yetu na utawala wa shetani kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita kati ya utawala wa Mungu kwa maisha ya binadamu na utawala wa shetani kwa maisha ya binadamu. Na shetani kwa sababu alishindwa, na binadamu ni representation ya Mungu. Mnanielewa vizuri? Na kwa sababu shetani alikwisha shindwa vita, the only way he can get back to God is to fight the image that represents him. The Bible says we have been created in the image and the likeness of God, whom we understand from the basis of the scripture that he defeated Satan. Now, because man is a representation of God who defeated Satan, automatically he becomes an entity through which the devil would want to fight God. Anafanyika kitu ambacho shetani angelipenda kuhakikisha amepigana na representation ya Mungu. So ni vizuri kuelewa ya kwamba vita hivi ni vita ambavyo vinapiganwa katikati ya utawala wa Mungu kwa maisha yetu, ama utawala wa shetani katika maisha yetu. Number three, what is at stake in this fight? Ni nini ambacho kinapiganiwa hapa katika hili vita? Basi ni vizuri kuelewa, unapoingia kwenye vita unaenda kupigania nini? Hivi vita vinahusu nini? Kwa sababu usipoelewa hii vita inahusu nini, yawezekana ufanye kazi kubwa na utumie nguvu nyingi, lakini hauelewi hii vita umeingia kupigana nini. Wale wanaelewa
Michezo kama ni ile ya boxing ama ya ndondi, mara mingi kuna taji inayopiganiwa mnapoingia kwa ring. Maybe ni lightweight fight ama ni ile ya inatoka heavyweight. Unapimwa kilo, watu wa kilo 80 na 80 hapo ndio tukue fair kwa hiyo vita mnaingia kwa ring. Lakini amupigani tu mangumi, muswagane tu mangumi, and then you just go home and people celebrate you. There is something at stake that defines that role. Kuna kitu ambacho kinasababisha hizo vita ziwepo. Now, kuna vitu vingine ambavyo viko at stake, ambavyo shetani anapo instigate vita, anapo anzisha vita, anatafuta sana. Na ni vizuri wewe na mimi kuvielewa. Kitu cha kwanza ni uelewe ya kwamba ajenda ya shetani, it is to separate man eternally from God. Ambia mwenzako, kazi kubwa ya shetani ni amtenge binadamu na Mungu milele. Nimesema ambia mwenzako, shetani anatafuta kukutenga na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, akishindwa kukutenga na Mungu milele, ana ajenda namba 2. Agenda number 2 ambayo this fight is about, it is about, because kazi kubwa ya shetani pia, it is to deprive man of his God given life. Yani kama hata kupenda na Mungu milele, anahakikisha ya kwamba yale mambo ama maisha Mungu alikusudia wewe uishi, amekuondolea, unaishi tu lakini sio katika ukamilifu wa mpango na makusudi ya nani? Ya Mungu. That's why Yesu alisema katika Yohana 10:10 ya kwamba mwivi, that is in reference to the devil, ya kwamba mwivi haji ila kwa sababu ya kuiba. Uliza mwanako, ukiibiwa hiyo simu yako, maisha vile simu ingekuwa na simu inabaki kuwa the same? Nimesema wangia mazama, mulize, tukikuchukua saisi, life itakuwa the same. Mwivi haji ila aibe, aue, na amdamize. So ajenda ya shetani ni kuhakikisha amekutenga na Mungu milele. Ajenda ya pili ni kwamba amechukua ama amekudinai mpango mkamilifu wa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoongea juu ya vita hivi vya kiroho, ni vizuri kuwa na huo msingi ya kwamba hii ni vita ambavyo vina center around utawala wa Mungu juu ya maisha yetu na utawala wa shetani. Na kwa hivyo ukiwa ufahamu wako hauko pale, unaweza pindi. Mimi nakumbuka tulipofundishwa, na tunashukuru walimu wetu, bali walitufundisha pale, neema ya Mungu iliwasaidia kutufundisha. Tulikuwa tunafundishwa Sunday school na picha ya unakumbuka nyoka wa vichwa saba? You know, kuna ile picha ambayo saa zingine unaonyeshwa, there is a serpent ambayo iko na 7 horns. So the image ya watu wengi walipogrow, na sometimes mtu unakuwa mpaka kwa ile age ambayo umekuwa mtu mzima, but when you talk about spiritual warfare, the only picture ambayo wewe uko nayo ya the devil ni kwamba you are fighting a beast. A beast ambayo iko na vichwa saba. And perhaps it informed why sometimes we used to fight this spiritual warfare. Bwana asifiwe sana. Mbona zako hata ukiomba unajipanga. Bwana asifiwe sana. Unamkemea, ninamchukua, ninamtoza katika ziwa la kama moto. Kwa sababu katika ufahamu na mawazo, kitu cha kwanza ni kwamba picha unayo kumhusu adui yako ni beast. Na huyo beast, wewe approach yako ni kwamba physically unataka umeject na umpeleke katika ziwa la moto. And then baadaye
ukishafanya hiyo yote, you realize, ambie matako ukikuja kwa reality, una realize huyu jamaa kumbe si jamaa ya kuapproach na nguvu, ni jamaa ni mjaji. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. So nilitaka tu kuweka msikia kwamba tunapoongea juu ya spiritual warfare, tuna define spiritual warfare kama vita katikati ya utawala wa Mungu juu ya maisha ya binadamu na utawala wa shetani juu ya maisha ya binadamu. Mungu akitawala maisha yako, matunda mazuri yataonekana. Mungu akitawala maisha yako, utakuwa na tabia na mwenendo ambao ni mkamilifu. Na shetani siku zote, kwa sababu hawezi kuapproach Mungu, yeye anachukua wewe ndio uwanja wa vita. Kwa sababu wewe umebeba sura na mfano wa Mungu, unamwakilisha Mungu hapa. Na vita vyake atavielekeza kwako. And that is why tunaposoma katika hiyo Waefeso, mtumishi wa Mungu Paulo anaenda katika msingi wa ku break down mambo kadhaa kuhusiana na hizi vita ambazo tukiwa na ufahamu wake inaweza kutusaidia sana. Na ndio nimesema jambo la kwanza anatuambia tuzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake. Hatupigani hii vita kwa nguvu za ugali, hatupigani hii vita kwa nguvu za mwili. Tunapigana hizi vita katika nguvu na uweza wa nani? Wa Yeye. Na tumeelezwa vizuri hapa ya kwamba ni vizuri kumkaribia Mungu. Because unapomkaribia Mungu, the more strong you are, the more resilient you will be in this fight. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Basi tunaweza enda katika second verse ya hiyo second Ephesians chapter number 6. But here I think verse number 11. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Now, katika spiritual warfare, tukiteremka pale chini, utapata kuna kitu kinaitwa silaha. Na mtumishi wa Mungu, imizolate kwetu ni tunapopigana vita hivi vya kiroho, tuhakikishe tumevaa silaha. Ambia mwenzako kuna umuhimu wa kuwa na silaha, lakini kuna umuhimu zaidi wa kuvaa silaha. Vaeni silaha, si tukue tunazo. Na patron tayari ametuambia tunaweza kwetu mambo makubwa, lakini kama practically hatutembee katika mambo haya, then ukweli wa mambo ni kwamba kushinda hivi vita itakuwa ni kazi ngumu. So neno la Bwana linatuambia vaeni silaha zote. Ambia mwenzako tena, si nusu, unavaa zote. Tukafika wakati wa silaha ziko ikikete, tutaziona ndio tutaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba unapoingia vitani lazima ujihami, na kujihami si kuwa tuna njora. Lazima ujue jinsi ya kuchukua njora na kuitumia. Bwana asifiwe. Ukituma jeshi kwenye uwanja wa vita, hata kama wako na ile bunduki ambayo wanasema ni AK-47, haitasaidia kwenye vita kama huyu jamaa amejua hiyo bunduki ndio, lakini hajajivaa. Bwana asifiwe. So maisha yetu ya wokovu, tunapopigana vita vya kiroho, ni vizuri kujifundisha kuvalia silaha za vita. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na si silaha nusu, lakini silaha zote. And that's why ni vizuri neno linapokuja unajihoji, ukiangalia pale kuna list ya zile silaha na function yake, na utagundua kwamba labda mtu mmoja amebeba silaha moja, lakini wengine ameiweka kando, ameona kama si muhimu. Wewe ni ndugu mzuri, ni dada mzuri sana, lakini
kitu kinaitwa silaha ya imani labda inakuwa ni shida kwako, utagundua hapo ndipo shetani atateka advantage ya kuangusha maisha yako na haikuwa na vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So katika vita vya kiroho lazima tujidiscipline kujivalia silaha za vita vyetu, na tunapojivalia silaha za vita vyetu tuna zinatuweka katika nafasi nzuri ya kupigana vita hivi vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma pale, arudi nyuma kidogo, alafu inasema so that you can take your stand against the devil's schemes. Now haya maneno ninapenda kwa sababu yanaanza to define outcome ya vita. Najua mtu akikwambia ili upate kusimama na kuzipiga, inaonyesha tayari mahali unasimama, it is a solid ground ya ushindi. And what you need to do ni kuhakikisha tu you have taken your position. Bwana asifiwe. Sasa kuna kitu kingine ambacho neno la Mungu lina reveal kwetu. You must be able to understand the strategy of your enemy. Ni vizuri kuelewa adui yako anatumia mbinu gani. So mtumishi wa Mungu Paulo anatueleza mbinu ya shetani ni kwamba he uses schemes. Anatumia kitu kinaitwa hila, the schemes. Ukienda kupigana mara nyingi watu wanapigana vita tofauti, na nimefaulu kuona watu wanaitwa wa Chinese mara nyingi, even in movies utakukua kwamba wanapigana sana vitu inaitwa taekwondo. Na huyu mtu anakuwa swift, anaweza kumove kwa any direction, na wakati mwingine anapoenda vitani na labda apatane tu na mtu ambaye ni wa nature ile ya kupigana vita tu ya kuangalia mbele, ule mtu ameenda kwa gym, amefanya gym, ameunga vizuri. So huyu mtu anakuja, strategy yake ni kwamba anakuja kutumia power. Lakini jamaa wa taekwondo anatumia technique. Ukweli wa mambo ni kwamba jamaa ana nguvu zake, lakini asipoelewa mbinu ya adui anaweza bado kupoteza akiwa angali na nguvu zake. So mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia ya kwamba tuvae silaha zote za Mungu ili tupate kusimama na kuzipinga hila za shetani. And this one tells you and even confirms what Jesus says in Matthew chapter number 28 and verse number 17, that all authority and power has been given to me in heaven and on earth. Kwa maneno mengine, hatuunderestimate shetani kwamba hana uwezo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba absolute power iko na Mungu, lakini yeye ameresort kwa kitu kinaitwa schemes. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako hila. Vijana wengi ni vijana wazuri, lakini mara mingi wanaangushwa na kitu kinaitwa hila. Mwambie mwenzako hila. Mwambie hila. Wewe ni mtu mzuri sana. Ukiomba hapa unarabashanda na kurabashika. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako haleluya. Jesus is good. Bwana asifiwe sana. Na ukitembea na misuli tunasema he's a very powerful brother. Wewe mtakuwa powerful brother. Mwambie very powerful brother. Lakini ambia mtakuwa lazima ujue shetani akijua wewe nature yako na stamina yako ni kama ya Samson. Hata kuja na stamina. Ana change tactic. Atakuletea tu dada mwingine hapo soft spoken. Ndio maana kwa soft spoken. Very polite. You know strong men wanapenda watu polite.
Bwana asifiwe. Tuko pamoja. And then pole pole ndio mwanzo wa hizo nguvu zinaanza tu. Napungua tu. Ukisoma story ya Samson utaelewa kitu ninasema. Kwamba shetani ni wajadi, hajaanza leo. Na yeye vita vyake anatumia kitu kinaitwa hila. Hila nimesema it is a calculated move ambayo wale wameona mchezo ya chess unaanza kupanga mbali. If you want to score there you will study the game and study the mind and make sure dakika ya mwisho if I move this one here most likely this guy will move this one here. If I move it here most definitely he'll move it here. And so when he moves here his thinking is that he will score this one and then there and just boom and I'm checkmate. Sasa lazima tuelewe kitu kinaitwa hii mbinu za adui yetu shetani. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Tusonge pale mbele. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Now, the Apostle Paul anatufundisha hapa kitu kinaitwa nature ya vita vyetu, asili ya vita vyetu. Vita vyetu si vita ambavyo ni physical. We are fighting a spiritual warfare. Na siku zote nimesema, man is spirit, but he lives in the body and he has a soul. Huyu binadamu ni roho, lakini anaishi kwa mwili na ana nafsi pia. Na shetani, mara nyingi tumesema, the invisible will always govern the visible. Yani mambo ambayo ni ya rohoni yasiyoonekana yanatawala yale yanaonekana. Na kitu chochote ambacho kinapigana katika ulimwengu wa rohoni, kile kinaonekana kwa mwili wa asili ni manifestation ama matokeo yake. Na hivyo mtumishi wa Mungu anatufundisha tuelewe asili ya vita yetu. Hatupigani vita vya damu na nyama, lakini tunapigana vita ambavyo ni vya kiroho. Adui yetu ni nani? Tunapigana kinyume cha Biblia inasema, watawala na mamlaka na nguvu za hili giza na ulimwengu huu na juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. So mambo yote yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kutaka kukontroli binadamu lazima uanze katika ulimwengu wa kiroho na uanzie mambo ambayo yataiba akili zao na yawafanye kuwa mateka wakuamini kitu fulani. Na baadaye pole pole unaweza kuchukua watu hawa na uweze kuwa control pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vita vyetu si vita vya damu na nyama, lakini vita vyetu ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. And that's why ni vizuri hata unapopigana na shetani ambaye mwanzo anza kutoa hiyo mawazo ya kuona beast ya vichwa saba. Nimesema mwambie acha kupigana na beast ya vichwa saba. Ni vizuri kudefine adui wako vizuri, so that wakati unaenda katika vita unajua unapigana na nani. And that's why ukiangalia from Genesis inatupatia kitu inaitwa beginnings, na beginnings inalay foundation ya vitu vingi.
Ukiangalia approach ya shetani in the Garden of Eden, ilikuwa ni approach ambayo sila kutumia nguvu. Alitumia ujanja. And he has perfected the script to his name. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Ndio mwanzako, ukiona mwili imeact, zingaza kwa mwambie. Ujue kuna mahali vita imepiga. Imepigana. Na sasa mwili inakuwa tu inapokea maamuzi ya kile kitu kimefanyika katika ulimwengu wa kiroho, wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ndio uokoke, kazi ilifanyika katika ulimwengu wa kiroho ukashawishika. Na mwili wako ukakubaliana na kitu kinaitwa influence ya Mungu katika roho yako. And from that very day, mwili haukuwa na kingine, ilikuwa ni kusubmit katika mapenzi ya kile kitu kimefanyika katika ulimwengu wa kiroho, wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuonyesha hapa kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, bali vita vyetu tunapigana juu ya mwanzo. Watawala. Biblia inasema na mamlaka na nguvu za giza ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya giza iko na mtawala wake, na huyu mtawala yuko katika kazi ya kuhakikisha amewashika wanadamu wasiwe wawakilishi wa Mungu ambaye wamebeba sura na mfano wake. And that's why hata leo utagundua kwamba binadamu apelekwe kwa darasa kufundishwa mambo mabaya, lakini tunafanya kazi kubwa kufundisha watu mambo mazuri mazuri. Lakini mambo mabaya yanakuja naturally, kwa sababu katika atmosphere ambayo tunakaa, utawala ambao unatawala ni utawala wa giza. Na hii ndio sababu Biblia inatuambia katika Wagalatia sura yake nafikiri ya 5 kuanzia aya yake ya nafikiri 16 inasema, enendeni katika roho na hamtatimiza tamaa za mwili kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Walk ye in the spirit and you will not fulfill the desires of the flesh. So in our spiritual warfare, ni vizuri kuelewa nature ya vita vyetu, kwamba tunapigana vita ambavyo ni vya asili ya kiroho, na adui tunayepigana na yeye si adui ambaye tutatumia kitu kinaitwa damu na mwili na nyama na akili ya kawaida. Ni adui ambaye kwanza kabisa lazima tumapproach katika njia ya kiroho, na kwa njia hiyo tunaweza kumshinda. Basi tusonge pale mbele. With the belt of truth buckled around you.
shujaa ya kwamba katika shughuli chochote ni vizuri kuelewa silaha za kutumia. Si kila silaha utatumia na ifunzie baba si ya kuleta viti kama vile Mungu alidesign ya kwamba upate ushindi. And that is why ukistadi vizuri kwa polepole the nature ya upe msambazo Bible inatupatia inaweza kukupatia mwangaza ya tactics ambazo adui anatumia. Biblia inasema simameni mkiwa mmejifunga msingi wa kweli ni kuweo mpotesa hii. Uliza matakuu mpotesa kani.
na ya mwisho ilitupeleka kwa Yesu. Hata astrologers waliona ilikuwa ya kipekee, wakaifuata kabisa. Na mwisho ilipofika mahali ya mezaliwa, ambapo mwanzako ilimaliza kazi, ikaasha ina ndio dispensation. Sasa mimi nikitaka kukufanya wewe kuwa mateka, ambia mwanzako ninakunyima ukweli. The moment nimekunyima ukweli, nimeinterfere na kila kitu kwa maisha yako, because utatembea kwa kitu kinaitwa deception. Bwana asifiwe. Ukikosa ukweli wa Mungu kuhusu wewe, Mungu anasema wewe ni nani? What is your identity based on the scripture? Ati mtu amekwambia hata wewe si beautiful, unaanza kuanza kujichora mapenzi sijui nini, psychologically unasumbuka, ati sitapata mtu. Hata huyo ameniambia unaenda kwa kioo, anasema ametumia basis gani ya kukuambia wewe nini? Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Ndio mwanzo, jifunge mshipi. Na unajua mshipi inapatia mtu kitu inaitwa stability. Ili uchi wake usiweze kuwa exposed. Bwana asifiwe. Ukienda vitani, you need to be stable so that adui asikutoe uchi. Unanielewa? Bwana asifiwe. That's why that word, hiyo maneno ina uzito wake, ya kwamba jifunge kiuno chako na mshipi wa ukweli, kwa sababu shetani atataka kukutoa ukweli, akuache na uongo. Na watu umewachwa na uongo, unaaibika, mwisho wa siku unaangaika. Bless, mtu mmoja alisema ya kwamba uongo inakuwaka imeenda sana, imepiga lapu kama 15. Funga madhabahu ya kweli, misukumo ya wanadamu, laana za ukoo, yaani imekutoa kwa kazi ya msalaba tayari, kuangaliwa macho mbaya na watu. Ambia mwanzako bado uongo inaendelea tu. Lakini ambia mwanzako shida ya uongo, hii mbio haikupati yake rest, inaendelea kato. Unaenda wanavunja, wanagonga madhabahu, wanatoa uchawi, wanakupatia nyota. Unaenda ile nyingine wanafanya nini? Wametoa uchawi. Ukiona watu wamenyamaa,
asifiwe. And then dakika ya mwisho uongo umejaa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kujifunge mshindi wa ukweli. Tafuta kujua ukweli, tafuta kujua ukweli. Jua ukweli kuhusu ndoa, neno la Mungu linasema nini? Jua ukweli kuhusu mambo mengi ya maisha. Eh? Usijenge msingi kwa kitu kinaitwa uongo. Bwana asifiwe sana. Ndio mazako ukishajifunga mshipi hivi sasa. Unasettle ground ya ukweli. Ampeni, hata yeye ana kimoja anajipanga kwanza. Kwa sababu anapima kona hii you are stable. Anapima kona hii you are stable. Anapima kona hii anajua hiyo nani tu. Bwana asifiwe. Ya pili inasema nini? With the principle of righteousness. Yaani chepeo ya nini? Biblia ya Kiswahili inasema chepeo ya wokovu. Ambia mwenzako chepeo ya wokovu. Chepeo ni kifaa ambacho kinawekwa sehemu muhimu ambayo inabeba uhai wa mtu ili wakati anakuwa attacked, hata kama atapata majeraha, maisha yake iko preserved. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo Biblia inapotuambia tuvae chepeo ya wokovu, inatufundisha kutembea katika haki ambayo Kristo Yesu amekwisha kufanya tuwe. Na tukitembea katika hiyo haki ya Bwana na wokovu wa Kristo, tunakuwa tumehifadhi na kulinda maisha yetu. Bwana asifiwe. Ndio maana wokovu inahifadhi maisha yako. It's not a waste of time, it preserves your life. Why it's not for the Lord. Ukweli wa mambo ni kwamba atonde likuwa vile tulivyo leo. Praise the name of Jesus. Lakini ningelipenda wapendwa watoto fahamu ya kwamba tunapopigana vita vya kiroho, ni vizuri kuelewa vita hivi ni vita ambavyo tayari mshindi tumekwisha upata. Tunapigana si kuweza kunyakua ushindi, lakini tunapigana ili kuweza kusimamia ushindi ambao tayari tumekwisha kupata. Jambo lingine ni kwamba ni vizuri kuelewa adui tunapigana na yeye ni adui ambaye anatafuta atawale maisha yetu badala ya Mungu kutawala maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na vile vile ni vizuri kuelewa kabisa ya kwamba vita hivi tunapigana si vita tunavyopigana kwa damu na nyama, lakini ni vita ambavyo tunapigana katika nature ya kiroho. That's why ukiingia kwa hizo weapons zinadefine. Tuombe katika roho tuweze kuwa watu wa kutembea katika mapenzi na makusudi ya nani? Ya Mungu. Na tukifanya hivyo wapendwa, tutafaulu kusimama mahali petu kama vile neno la Bwana linatuambia, na tutakuwa watu ambao tumefaulu kushinda ili tuweze kupata nafasi ya kuishi milele na nani? Na Bwana. Na jambo la pili, mapenzi ya Mungu yakamilike katika maisha yetu. Nataka usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu tunapomshukuru Bwana. Nataka nikupatie tu dakika chache tu na kumwambia Bwana nisaidie. Nielewe vita hivi nilivyoshinda. Yesu alipotangaza kwamba yote yamekwisha, kile tunahitaji kufanya kikubwa ni kusimama katika huo ushindi siku zote. Na wewe umefanyika uwanja wa mapigano haya, vizuri kumwambia Bwana nisaidie, nipe hekima ya kuelewa mbinu za adui, nipe hekima ya kuelewa kabisa kazi za shetani ili niweze kuvaa silaha zote za Bwana kupigana vita hivi katika jina la Yesu. Nataka uinue tu mikono yako chini unapomwambia Bwana, Father help me, help me in the name of Jesus. Mighty God, loving Father, just lift up your voice to Him. Tell Him thank you so much, Jesus. You are a faithful God. You have called me into a warfare that already you have won. The Bible says in Romans 8:31 that in all things we are more than conquerors through Him who has loved us. Father, we thank you. We give you all the praise. We give you all the honor. You make us know these things because you love us.
and you want us to expect eternity with you. You want us to live a life that fully you are going for us here. And we pray today into your name that you are going to help us there and understand the implication of who we are in you, to walk to our Father in the knowledge of truth, to walk, Father, in full liberty of your love in Jesus' name. Kwa jina la Yesu tunaomba tukoni. Amen.